Nafaa kusema asanti kwa Governor Ochilo Yako, DG Mahiri na Mheshimiwa Bedi na MCAs wa aspirant wenye wako hapa. Nina imani Mungu inshallah mambo itakuwa sawa. Na kwa sababu ya hii tournament ya Britim, mimi nashukuru sana kwa kufika kwenu hapa. Na niseme asanti kwa niaba ya Britim Investment Limited. Britim imekuwa ni kampuni moja yenye imejinufaisha kidogo kwa kazi moja mbili na nimekuwa director. Niligundua kwamba ninapopata pesa kidogo, kuna vijana wetu wenye inafaa tukule nao. Baadaye mimi kwenda kupumzika kule Dubai, nikagundua vijana wetu wanafaa kucheza mpira. Kwa sababu natangaza hivi, mwaka huu wa 2022, Britim ilifanya kazi na tukapata faida kidogo, na nimetumia kama 500,000 kwa vijana. Vijana muko? Na ni kwa sababu hiyo nasema hivi, tunashukuru sana. Serikali ambayo inaenda kuingia saa hii, sisi washikadao ambao ni vijana, naomba hivi, Your Excellency Ochilo Yako, we are really supporting you on the ground. Na tukusupporti kwa sababu tu tunataka upite, lakini upite na utusaidie. Hao vijana wamekaa hapo wakicheza mpira, ni kwa sababu mimi nimegundua, sijataka kuwaachilia hao wakasumbue wasichana huko vijijini. Nikawaekea mpira wakacheza, saizi wangekuwa medunga wasichana kama 5 mimba, sindio? Lakini kwa sababu wako hapa, wasichana wameponyoka hiyo mtego. Si ni kweli vijana? Sasa hii ndio sababu Britim iligundua waache ishikilie vijana. Ingawaje pesa ni kidogo, lakini napea changamoto ambao ni aspirant wenye wako hapa, mniunge kwa kusaidia vijana kuwapea kazi. Vijana mupo? Na mimi nataka kuambia hao wamekaa hapa, mimi nilitafuta kura 2013, lakini sikupata. Na si kwa sababu akili yangu ilikuwa ndogo. Lakini vijana wakukubali, na Mwenyezi Mungu wakukubali. Lakini akakubali nifanye biashara. Kwa hivyo mnaoenda kubahatika kupata kura saa hii, msifikirie mmeipata kwa ajili ya akili yenu. Ni kwa ajili ya kura ya vijana mnaona hapa. Na ole wenu! Ole wenu msije msaidia hawa vijana. Mimi kama Jonex hapa, mimi ndio nitakuwa mstari wa kwanza kuwapinga. Mnaniunga mkono? Kwa sababu sisi tunawapea kazi moja ya kutufanyia kazi. Mambo mengine muachane nayo, sisi tupambane nayo. Tunataka security, tunataka hospitali, tunataka environment ya biashara ikue sawa. Ground ikuwe levelize, ni kweli? Vijana wako hapa, mwenye ametangulia kusema hapa, amesema vijana wanaweza kupata sports. Na kuna pesa nyingi mimi nachungulianga kwa ile kichungu ya county, Your Excellence. Najua kuna pesa nyingi sana zinapewa kwa sports. Sisi kama vijana, tunahitaji haki yetu. Ingawaje mimi ni si kijana vile, lakini ni rafiki wa vijana. Sisi kama Wakuria, tunakuomba Your Excellence, huu kijana hapa ni kijana mdogo sana. Naomba ukimaliza miaka yako 10, umsupporti na yakuwa governor baada ya wewe. Kwa hivyo, Mheshimiwa Bedi, na kushukuru sana kwa kufika kwa hii tournament. Na mimi kwa ajili mimi ndio hosti, siwezi kuwa na maswala mengi. Your Excellence, hawa vijana unaona hapa, wamekubali wanakupea kura. Na sharti yao uwafanyie kazi. Ama mnasemaje? Basi Jonex ana mambo mengi. Nataka kusema asante sana kwa timu zenye zimeshiriki. Nasema asante kwa marefari wenye wamejitoa. Unakumbuka nikifungua hii tournament, ni tournament yenye imekuwa ikiendelea, si wakati wa siasa tu. Na mimi nasema hivi, hii tournament lazima iendelee, Your Excellence. Na naomba support yenu sana. Ili hii kazi iwezekane, kama saa hii siku ile waliniomba, tumetengeneza timu ya Britim. Na hii timu
Nataka kusoma haya majina hapa. Muone kweli kama ni majina ya vijana wenye walikuwa wanacheza vizuri, na hawa Britim itakuwa na wasponsor anytime anywhere in this country. Na baadaye pengine tukijiweza tunaweza wapeleka hata nje. Kuna mtu anaitwa Peterson. Ako sawa au uko sawa? Thomas Maro ako sawa kutoka Mweto? Maisori Nyangoge ako sawa? Brando ako sawa kutoka Kosese? Huyu ni Kongeri ama nani? Kongeri, nikisema nikisoma jina mnanipea mkono, kama ni pana mnasema no. Kongeri? Kongeri? Pogba? Pogba? Pogba ako sawa? Okwi? Kenny Jackson? Mwita Jen? Orita? Oriech? Mchina ako sawa? Sise Kirario? Boke Santos? Elijah Makongoro? Patrick Madore, Keroro Joseph, Paul Boy, Sereka, Francis Ocheng. Na sijasikia ulisema kuna kijana mzuri hapa, sijamuona hapa. Jimmy hapo hapa? Ndio Jimmy, sio jina. Na mimi nasema hii team sasa, Britim itakuwa na sponsor anytime wakitaka kwenda nje, sawa? Tupe Britim makofi. Kwanza ningependa tufanze na ka introduction kidogo. Kuna ile kamati ambayo ilisaidia kuandaa huu mchezo. Tulikuwa watu watatu, ambapo tulikuwa na mwanyani MC wetu Peter, tulikuwa na Chacha Mnyamwini, hao ndio wenye tulikuwa uwanjani, na kuna wale watu pia wa ofisi. So on behalf ya kamati tungependa kushukuru mfadhili sana Jonex. Na hii ni season ya tatu, this beating tournament 003, na tunapenda iendelee kuwa hivyo. Niweze kusema kwamba kwa niaba ya timu hii ninashukuru kwa kazi ambayo umeifanya, na ninazidi kuomba kwamba tungangane sana sehemu ambayo imebaki ni kidogo, ili kwamba tuweze kuhakikisha governor wetu amekuwa governor tarehe 9. Na Governor Ochilo tunakuhakikishia kwamba utakuwa governor kufikia tarehe 9 asubuhi na mapema. Na wananchi wenzangu ambao mko hapa, ombi langu ni kwamba governor atakaye tusaidia katika county ni Ochilo pekee. Kwa hivyo wale wote ambao mmekuja hapa, ninawaomba kwa heshima na taadhima kwamba tarehe 9 asubuhi muende mpigie governor wetu Ochilo. Kisha baadaye mpigie mbunge wetu Abednego. Alafu mnamaliza na baba. Baada ya hapo governor, ombi langu ni moja tu. Kwa niaba, kwa sababu leo tumekuja hapa kwa sababu ya michezo ya mpira, na kuomba katika sub county hii ya Mabera tuna ward tatu. Ikiwezekana ukisha kuwa governor, na kuomba kwamba uweze kututengenezea angalau uwanja kwa kila ward, ile ambayo tutakutana. Hata wewe mwenyewe umeshuhudia leo, yes. Mpira wa leo umechezwa, lakini haujakuwa na amani kwa wachezaji. Kwa hivyo ukitutengenezea uwanja mzuri kwa kila ward, Masaba, Tagare na Nyamosese, tutashukuru sana bwana governor. Lakini zaidi tunakushukuru na Mungu akusaidie.